Mjini Mombasa, wakazi wametakiwa kujitokeza kwa wingi na kujisajili kuwa wapiga kura ili kuweza kuwachagua viongozi wanaowataka. Wakizungumza wakati wa hamasisho ya nyumba kwa nyumba katika mtaa wa Mji wa Kale unaoongozwa na makundi ya vijana, wamedai kuwa kutowajibika kwa viongozi ni mojawapo ya sababu za idadi ndogo iliyoshuhudiwa katika awamu ya kwanza pamoja na siku ya kwanza ya zoezi hilo mjini Mombasa. Aidha, wameelezea matumaini yao kuwa baada ya serikali kutoa vitambulisho zaidi, huenda idadi ikaongezeka. Wamesisitiza kuwa wataendelea na kampeni hiyo katika maeneo bunge yote 6 ya kaunti hiyo. Tunaendeleza kampeni ya kuhamasisha vijana wetu wajitokeze kwa wingi, wapate kujisajili. Maanake bila wao kupiga kura, uongozi hatuwezi kubadilisha. Hatuwezi ikawa kila siku sisi tunalalamika na uongozi na sisi tumekaa majumbani na maskani bila kupiga kura. Ningependelea kutoa meseji kwa watu wote, mkiwa na ndugu, vijana na nani, wahamasisheni watoe kura. Kumake kura ndo silaha yao. Silaha yako ambao maisha yako ya mbele kubadilisha uongozi. Kura yako ndo sauti yako. Na musife moyo, musiseme kuwa kila siku mnatumiwa na wanasiasa. Safari tumejitokeza, tunataka kubadilisha uongozi. Maisha yetu ni mwenye kufoteli, maisha yote ni mtu hokas, lakini hawa watu hawahusiani na maisha yetu kabisa. Na sisi ndio inazungumziwa tu watu wanne peke yake katika maisha yetu. Tunataka sasa tuhamasishe vijana wawe watapiga kura, wachague mtu wanayemtaka wao, sio mtu anayewataka wao.